Serikali imeahidi kuhamisha mamia ya wakazi wa Tana Delta katika kaunti ya Tana River ambao walazimika kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko. Katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani Raymond Omulo alisema hayo alipozuru eneo la Garseni kukagua maafa ya mafuriko. Maeneo mbalimbali nchini yanazidi kuathirika na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea, huku mvua zaidi ikitarajiwa katika maeneo kadhaa nchini kulingana na utabiri wa idara ya hali ya hewa. Mwanahabari wetu Husna Muhammad na taarifa hiyo. Maji shikishikana pamoja, ilikuja kama mto. Sasa maji kukuja kama mto, ilikuta tu tukiwa usingizi yote ikafurandi kwa vitanda. Biwi la simanzi limetanda kwa wakazi mbalimbali kote nchini walioathirika pakuu na mafuriko. Kaunti ya Tana River ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa. Kulingana na wizara ya mambo ya ndani, watu wanane wamefariki katika kaunti ya Tana River tangu mvua ya mafuriko ianze kunyesha Novemba mwaka jana. Pia makazi 38,390 yakiharibiwa pamoja na mimea na mifugo wenye thamani ya shilingi milioni 65 wakiangamia, huku barabara zikisombwa. Ilikuwa na advice government ya kwamba watengeze hii barabara mapema before long rain ya mwezi ya tatu, kwa sababu hii maji ikikuja tena hii barabara haitapitika, na watu wa Lamu walipata shida kwa sababu hii barabara. Hii Lamu na Tana River yenye hii barabara ina connect. So vitu wa poti nini yote inapitia hapa haiwezekani. Hapo jana katibu katika wizara ya mambo ya ndani Raymond Omulo alizuru eneo la Garseni kukagua athari za mafuriko na kuahidi wakazi waliolazimika kuhama kwa sababu ya mafuriko kuwajengea nyumba mbadala ya kuishi. In this place that you are currently settled, it belongs to someone else. We are going to have a conversation with the owners of this particular ranch so that we get a piece of it to settle all of you. And it's the responsibility of the government, and the government is committed to ensure that we have decent housing for all Kenyans. Endapo mradi huo utatekelezwa, basi itakuwa afueni kwa wakazi hao. Mkipata hii nafasi, mambo ya kurudi kwenye hiyo maji, wacha huko huo kuku iwe ni shamba na pali ya kuweka mifugo hata maji kikauka. Wacheni mambo ya kwenda kurudi. Nako katika kaunti ya Kiambu hali si tofauti. Mjini Juja katika jimbo la Theta kumefurika hadi majumbani. Mvua imekuja, imetukuta kwa nyumba usiku wa manane. Hatukuwa nafasi ya kutolokea isipokuwa ni majirani walikuja na wakatuokoa. Hakuna drainage huku. Kwa hivyo saa zile mvua imenyesha, tunajipata maji imeingia kila mahali hadi kwa manyumba. We call upon the government, especially the local government, the leaders, elders around this area to seriously intervene. Otherwise, we are living at a serious time bomb. Wakenya wakitarajiwa kujikaza kisabuni, kwani kulingana na idara ya hali ya hewa ya Kenya, mvua inatarajiwa kuendelea hadi Alhamisi Januari 18. Huku watu wamehama manyumba zao, wengine vitu vyao vimeharibika, na hata wengine wanaona kama kuko na mashida ya makojwa. Husna Muhammad, KTN News. Tusonge mbele, tusalie kwenye swali.